anni a fede che mi chiese l'Olimpicchi di Dini Tokyo, Bridget Koskei, hanno annuia quei fadi tagli lanchi ambiosa marathon za London, qua mare a tatu fulilizo atakapu shiriki kwenye makale ya mwaka huu ya takawendaliwa kesho nchini Uingereza. Koskei ata hivo, atapata ukinzani mkali kutoka kwa wenzake wakiwemo mshindi wa mbio za marathon za New York, Jacqueline Kipchoge, na bingwa mbio za marathon za Frankfurt, Valerie Ayabey, miongoni mwa wengine. Kwa upande wa wanaume, Mkenya Evans Chebet atashindania taji la mbio hizo dhidi ya bingwa mtetezi Shura Kitata wa Ethiopia. Wanariadha wengine watakaoshiriki ni pamoja na Vincent Kipchumba na Birhanu Legese aliyeshinda taji za mbio za Berlin mwaka 2019.